Majina naitwa mchungaji Robert Musa Sanga, mchungaji parishi ya Rwanda, kanisa kuu, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KCAM. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada kubwa ya kihistoria, ibada ya kumsimika askofu mteule tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026, yaani Jumapili hii kuanzia saa 1 kamili asubuhi. Tunayo furaha kubwa kwa sababu tangu tumeanza kanisa hili hatujawahi kufanya jambo hili la kihistoria, kwani askofu tuliokuwa naye awali ni askofu ambaye tuliama naye kutoka kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde. Lakini baada ya kufika huku tumepata kukaa mkutano mkuu na kumchagua askofu mwingine ambaye yeye ni Daktari Nyibuko Joeli Mwambola, na ndiye atakayesimikwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 4. Tunayo furaha kubwa sana katika jambo hili, kualika ninyi nyote kushirikiana pamoja nasi katika jambo kubwa la baraka kubwa la Mwenyezi Mungu, kwani ni furaha kwetu kumpata askofu ambaye anabarikiwa rasmi katika imani hii ya Kilutheri ndani ya kanisa hili la KCAM Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Tunategemea kuwa na wageni wengi zaidi sana, maaskofu, lakini tutakuwa na askofu mkuu wa Tanzania nzima ambaye ndiye atakayetenda jambo hili la kumuingiza kazini baba askofu mteule nikia hapa kanisa kuu Rwanda Mbeya jiji, ambao ni Kaseriro kanisa kuu, na jambo hili atakayelitenda ama huduma hii atakayoifanya ni askofu mkuu Oscar Orotu. Ndiye askofu wetu mkuu wa kanisa Tanzania, ndiye atakayefanya tendo hili la kumuingiza kazini baba askofu mteule. Tumeweza kumwalika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, mkuu wa wilaya wa Mbeya na mbunge wa Mbeya pamoja na mbunge wa jimbo la Uyole. Lengo letu ni kwamba serikali ijue tunachokifanya kwamba ni jambo la baraka, kuimarisha amani katika nchi yetu ya Tanzania na pamoja na kuliombea taifa, tukishirikiana na madhehebu mengine kwa upendo na umoja, kujenga taifa letu, lakini kuijenga mwili wa Kristo kwa nia moja katika upendo wa Kristo Yesu Bwana wetu. Mimi naitwa Yusta Mwakibete, ni Mkristo wa KCAM, kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa Dayosisi ya Nyanda za Juu Kusini. Tunamshukuru Mungu kwa neema, ametupa kiongozi ambaye tulimtarajia kwa muda mrefu, tulimsubiri, lakini hatimaye wakati umefika ambapo tumepata askofu wa dayosisi yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Tunategemea kumweka wakfu tarehe 19 mwezi wa 4 2026. Kwa kweli tumejipanga, tumejiandaa vya kutosha, na kama wana KCAM tunayo furaha kubwa sana mno. Nafikiri hata huko nje wanaona shamsham zilizopo kwa ajili ya maandalizi ya kumweka wakfu askofu wetu mchungaji Daktari Nyibuko Joeli Mwambola. Tupo hapa Rwanda KCAM, tunawakaribisha sana hata watu wengine walioko nje huko wasogee karibu, washuhudie tendo kuu lenye baraka tele sana. Majina ni Sebastian Sela, mchungaji katibu wa kanisa la KCAM Karatu Arusha. Nina furaha nyingi nilipo katika maandalizi haya ya kuja huku. Nimeona nije mapema kuwahi, mimi nimeingia jana mahali hapa ili kutia uzito jambo hili ambalo kikwetu inakuja kufanyika kitaifa mahali hapa. Ndugu yetu Mwambola aliyekuwa mchungaji kupandishwa daraja kuwa askofu Jumapili hii ya tarehe 19.
Kwa kuwa mimi ni mzoefu kwenye kanisa hili, nina zaidi ya miaka 10 na kama katibu pia, nimeona nifike kwa ajili ya kuweka itifaki sawa na maandalizi sawa. Jambo la kumshukuru sana Mungu, nimefika, wenyeji wa mahali hapa, maandalizi yamekamilika, vyakula aina zote vimekamilika, mapishi yamekamilika, askofu ameandaliwa, askofu mtarajiwa huyu ameandaliwa kiasi cha kutosha, na hata sasa haumizi kichwa. Kwa majina naitwa David Oswald Mwalemba. Mimi ni muumini wa kesha. Mimi ni muumini wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki KCAM parishi ya Rwanda, lakini pia ni mwanakwaya wa kwaya ya Kesha Nami. Na siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya maandalizi ya kumsimika askofu wetu ambaye atasimikwa tarehe 19 mwezi wa 4 2026, Jumapili ya mwezi huu. Hivyo basi sisi kama kwaya tupo kwa ajili ya zoezi kuhakikisha tunaendea siku hiyo kuifanya kuwa bora na yenye furaha sana. Pia tunaamini katika siku ya kuapishwa askofu wetu, tunaamini kanisa linaenda kukua sasa, kwa sababu tuna muda kidogo baada ya mgogoro uliotokea ndugu yetu aliyekuwa askofu na kuingia katika kanisa lingine. Manake kanisa lilikuwa lina kiongozi mkuu wa kanisa, lakini mpaka sasa tunaenda kupata askofu tarehe 19. Tunaamini kanisa litaanza kutembea sasa. Kanisa litasimama, tutaanza kuona watendakazi wakitenda kazi, tutaanza kuona wakuu wa majimbo wakifanya kazi, tutaenda kuona wachungaji wakifanya kazi, tutaenda kuona sharika zikipanda, kwa sababu kiongozi mwenye muhimili atakuwa amesimama na kuendeleza hili kanisa ili tuweze kufika mbele, kwa sababu